Hatimaye leo. Tunajifunza. Hivyo sasa tulipa mwalimu naona aliona kuna haja ya kuimba vile inafika vizuri. Ili kusudi ule ujumbe uende moja kwa moja. Kwa sababu watu wanasubiria mpaka mahubiri ama makambi ndio aende akafundishwe hivyo vitu. Tunaona hebu tuweke nahisi kwa mawazo yangu mimi nafikiria hivyo. Huenda alitaka ule ujumbe uende moja kwa moja. Hebu tukiacha pale ninyi ni hiyo kwaya kulicho kina Tumiko makabila au ni kabila moja? Rawaha au Wagogo au Wasukuma? Au Wasukuma. Ikoje? Kwanza ni Wasukuma, lakini kuna mchanganyiko. Kwa mfano kuna Mjita. Hapana. Tuna Muha. Muha ni mwanaume msichana mvulana. Ni Wagole. Wadada lakini sasa wana familia zao kwa sasa. Kwa hiyo vipi au makabila mengine wasiombe kufundisha kufundishika? Hapana. Eh. Sisi tunaimba Kiswahili. Ah. Mmoja wa kuimba nyimbo ya Kisukuma hata moja? Mmoja. Acha. Ikoje hiyo? Hebu niambie kidogo tusikie kwa jimbo fike like. Na nyimbo ya Kia kwa mnamua pale mwakilishi. Mchawi kufikiria cha kitu? Hapana, sijawahi kufikiria lakini tumewahi kufikiria lugha moja huko Kenya Kikuyu. Umkono wa bwana tunauimba pia kwa Kikuyu. Acha. Basi utatuimbia na kwa Kikuyu tuelewe kidogo. Hicho Kikuyu na Kiamba inakuaje? Hebu tuimbie nyimbo ya Kisukuma pale tuone Kikuyu. Shetani agwitana gabano mshivi. Eh, na hiyo ni ya kweli? Ni ya kweli. Acha sikio sauti ya mfano. Na hiyo ni ya kwetu. Mimi nafuatilia. Sasa nishasikia sauti nikawa nimepata audio sasa. Unajua nani kaimba? Au ni Zablon pia wimba. Tumeimba kwa lugha ya Kisukuma. Shetani amefanyaje hapo? Anaita watu makundi makundi kuja kwake, lakini pia hata Yesu anaita watu waje kwake. Sasa ni uchaguzi wako wewe mwenyewe kwamba uende kwa Yesu ama kwa Shetani. Lakini kuna faida kwa Yesu, maana kuna uzima wa milele. Ukiegemea kwa Shetani, siku ya mwisho utatamani ukimbie kwenye milima ukajifiche kumuogopa Mungu kama anafika kwa ajili ya kukuangamiza, lakini milima na yenyewe itafanyaje? Itakukimbia. Utatamani yani ufunikwe na mawe labda usionekane, lakini hata mawe na yeye hiyo ndio maana ya ule wimbo. Mbarikiwe sana. Sasa unaweza ukatuma salamu kwa wapendwa wako kupitia chaneli yetu ya Air Gospel Production. Kwanza kabisa natuma salamu kwa mume wangu Siti. Akiwa Chato. Yuko Chato. Yuko Chato. Chato Beach. Yuko Chato. Pale beach na papahamu kule. Chaenda nikenda kule. Salamu hizo zimfikie, lakini pia natuma salamu kwa waimbaji wote wa Zablon Singers. Nawapenda sana. Ni mama. Ya tatu. Nitume salamu kwa marafiki zetu wa Zablon Singers wanaotufuatilia. Yes sir. Mungu awabariki sana. Kupitia mitandao ya kijamii. Waendelee kutufuatilia. Tuna mambo mazuri ambayo tumewaandalia. Yes. Yako jikoni yanapikwa. Amen, amen. Nimetengeneza album. Nini maana yake? Au umeongea unabii? Ni vizuri. Tuna nyimbo ambazo bado lakini ziko jikoni. Sawa sawa. Wajiandae. Tutawaletea ni nyimbo nzuri na zitawabariki pia. Na sweet hima. Sweet sasa yenyewe tayari iko hewani. Kuna nyimbo nzuri zaidi. Kwa hiyo wakae tu wasubirie, hizo nyimbo ni nzuri na zitawabariki sana. Tunashukuru sana kwa ujio wako na nashukuru pia mpendwa mtazamaji wa channel yetu kwa kuendelea kufuatilia. Wili kama nilivyosema ni mojawapo kati ya waimbaji wa kundi au kikundi kile cha Zablon Singers ambao kama wanafanya kazi kubwa sana ya kumtetea Mungu katika sehemu nyingi za dunia. Sehemu nyingi sana kupitia mtandao wa kijamii, nyimbo zao zimeshauri watu wengi, zimehubiri, zimeongoa, zimetoa maelekezo mbalimbali. Kwa hiyo wanafanya kazi kubwa sana. Vipi umeshawahi kufikiria kutengeneza studio yenu ili iwe rahisi kufanya hizo huduma?
ile wazo lipo. Tunaomba Mungu atusaidie. Tuna mpango huo. Mungu atusaidie. Mlishafikiri kwamba mtaweka wapi? Mwanza, Geita, Chato, Kahama au Dar? Bado hatujafikiri kwamba tutaweka sehemu. Lakini mpango wa hiyo ni kuwa na studio. Tunatamani sana. Mimi nawaambia sana. Kwa sababu hili ni jukumu na tayari ni karanta ambayo Mungu amewapatia. Yeah, tunatamani kwamba siku moja tusikie kama Simba zimetengeneza nyumba ya kutengenezea sauti. Amina. Itakuwa jambo zuri sana na imaye kabisa kupata hata TV, television. Amina. Ambayo itafanya kazi ya kusapoti hata mikono mikubwa ya Baba. Simba. Katika msimu huu wa sikukuu, Labari Photo Studio Nyakanazi Biharamulo inakuletea punguzo la bei za bidhaa na huduma hadi asilimia 50, kama vile graphics, audio and video production, dubbing, kusafisha picha, tengeneza biti za mziki, vitabu vya risiti, vyeti, vitambulisho vya kazi na lamination kwa bei sawa na bule. Pia mteja atapewa offer ya CD 20 kwa albamu ya audio au 25 kwa video kama mtaji wa kuzindulia. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu 0622601437, 0622601437. Pia ukurasa wa Facebook andika RPS Media Tanzania. Kwa Instagram Safari na Mziki Tanzania. Karibuni yote kwa Labari Photo Studio, huduma bora na za kisasa.